Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ameibua wasiwasi kuhusu mgawanyo usio sawa wa rasilimali, jambo ambalo anaamini limezuia maendeleo magharibi mwa Kenya. Akizungumza akiwa na Manjalala, Natembeya alisisitiza haja ya mgao wa haki ili kukuza ukuaji wa uchumi. Mwanahabari wetu Lea Nelima na maelezo zaidi. Akizungumza akiwa na Manjalala, kaunti ya Trans Nzoia, katika hafla ya mchango kwenye kanisa la Manjalala New Life, gavana wa Trans Nzoia George Natembeya alielezea wasiwasi wake kuhusu mgao wa rasilimali katika kaunti za magharibi ya Kenya. Alisema kuwa rasilimali chache sana zimeweza kupeanwa katika kaunti hizi ukilinganisha na maeneo mengine. Imagine au tunaunda budget ila ambayo finance bill natakana kutafuta pesa kufinance hiyo budget. Watatokoa shilingi bilioni moja na nusu kwa barabara wanapeleka constituents moja na yetu Kikuyu. Kula ambayo kuna Alliance Girls, Alliance Boys, nini yote iko huku. 1.5 billion. Alafu wanachukua shilingi milioni 200 inakuja Western yote. Milioni 200. Sisi tunataka taifa ambalo kila Mkenya anaangaliwa. Sio lazima ukue rais, ama ukue deputy president, ama ukue nini, unaangaliwa kwa sababu unatoa uhuru, ushuru, na wewe ni mwananchi wa Kenya. Natembeya alisisitiza haja ya mgao wa haki ili kukuza ukuaji na ushughulikiaji wa changamoto za kiuchumi. Nikiripotia mtazamo wa Dira Tandao, jina langu ni Lea Nelima.